ameshindwa. Nikasema hapana. Mimi siwezi kuongoza kundi ambalo moja haimo ndani yake. Nataka ninapopewa dayosisi jimbo nipewe na wote maaskofu timu yao. Kwa hiyo mimi nikasema naomba tutulie tu mpaka tumemaliza jambo la huyo. Sasa wakaniambia, sasa sisi tunakimbia na muda. Kwa hiyo wewe utuambie namna ya kulimaliza ili jambo. Ukitusaidia tutaendelea na mpango mwingine leo. Na mimi nikasema hilo ni rahisi sana. Rahisi sana kulimaliza. Nikaandika barua ya kujiuzuru kwa askofu mkuu. Nikasema nikijiuzuru mimi nimefungua mlango wa mchaguo mtu mwingine. Lakini nikibaki safari hii itakuwa ngumu sana. Hata maaskofu hawataelewana njiani. Mimi lazima nifungue mlango kwa amani kuendelea. Nikaandika barua. Mwezi wa 6 mwaka ule nafikiri 98 Sinodi ikaitwa. Wakasema hatuwezi kumchagua mtu mwingine, tushachagua. Na mwanasheria akasema hamnaye amejiuzuru. Kwa nini natoa mfano? Kwa unyenyekevu sana nataka kusema, nilijua Mungu ana kazi na mimi nyingine. Nilijua Mungu sio maskini wa kunipa shughuli zingine. Hii kazi ya kuwa askofu mkuu hata kwenye Biblia haiko huko. Iko tu kazi ya kuwa askofu. Hiyo imo. Lakini kuwa askofu mkuu haimo. Kwa mimi nikaona kwa nini mimi nasumbuka na kitu ambacho hata Biblia haikiambii. Ila wakininyang'anya uaskofu wangu niliopewa na kanisa, nitalalamika. Maana hiyo ndio huduma yangu. Sasa wewe unasumbuka nini na vyeo? Ambapo hata kwenye Biblia havimo. Bwana unichunguze. Uone kama ndani mwangu niko jambo linaloweza kuleta majuto na maumivu na kupoteza amani ya utumishi. Unisaidie nitoke katika hilo jambo. Sasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.